6 inasema hata jua ilipozuka iliungua na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda zikimea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema aliye na masikio ya kusikilia na asikie. Akasema aliye na masikio ya kusikilia na asikie mashuhudi ya mfano. Haleluya. Huyo ni Yesu Kristo mwenyewe mwana wa Mungu aliye hai. It's not a Petro, it's not a Yohana. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata katika hii kikao tuko na mahali tuko katika madhabahu hatujatoshana katika kifedha, katika lifestyle, katika akili na katika kila kitu. Bwana asifiwe. Mwingine ako chini ya chini vile mtumishi wa Mungu afai kukaa. Mwingine yako katikati, mwingine yako juu na mwingine yako juu kabisa. It depends you are giving. Na niliwaambia kanisa ufananishwa na shamba. Wewe unaotanga shamba, ukiona ukiwa kwa shamba ni chachu. Bwana asifiwe. Na tuliyekuwa siku moja, kuna ile mfua wa masika, mfua kubwa katika mimea. Na mnaonaga saa zingine inakujanga, inaharibu paka mimea. Na kunakuwa na njaa. Badala ya kuwa na chakula, unakuwa na njaa. Kwa sababu gani? Unafanya wema, lakini ni kama unaona unafanya zaidi. Tena unaenda, unachukua ile yote ulikuwa umepata kwa wema, yote inaenda na maji. Ukikojea mafuno, hamna. Kuna ile mfua kidogo, haipadili vitu mingi. Inapadia kwa kama waru, maharagwe, na inapadiwa mahindi. Lakini haiwezi kupadiwa binzi. Bwana asifiwe. Kuna zile vitu zinapenda mfua mingi, mnajua mimea. Na kuna ile inataka mfua kidogo. Na mfua kidogo haipadiwi vitu mingi. Kwa maana kuna uwezekano ikanyesha ikipita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkulima anajuaga kile atapanda wakati huu na kile atapanda. Lakini Wakristo hawajui hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Wakipanda sana wanaitisha mfua ya mafuriko. Wana force blessings. Mungu nimetoa zaidi. Hata sasa unafaa unibariki na usiseme tena nitoe. Tena zile zote ukome kwa maskini. Mimea ilikuwa inakuwa iko karibu kukoma. Yote inabebwa na maji, inakuwa yeye. Hivyo ndivyo mnafanya. Na ndivyo ninasema wakati unafanyia Mungu kazi, usiwe na uchungu. Bwana asifiwe. Amen. Na usiwe na nini? Na uchoyo. Na mimea yote unapanda tangu ulipokuja kwa faith, tangu ulipokuwa kwa kanisa ile ulitoka, yote inakusanywa pamoja. Ndio Mungu anajua kama ni mvua tangeshesha mingi, lakini aiweke na kipimo ili uweze kufuna. Bwana asifiwe. Amen. You depend. Wewe una mata sana. Kile unafanya inadepend unafanya na moyo gani. Maana watu wengi kweli hamuelewagi. Hebu tuingie katika kitabu cha Isaya niwamalizie. Sasa mmejua mambo ya mbegu, sivyo? Yes. Tumejua kuna wakati Mungu anaweza kuja aseme enough. Na si wewe unafaa useme. Unajua watu wanajisemeaje? Hey, baba imetosha, imetosha. Imetosha baba. Tafadhali usiseme tena. Unajifukia baba. Sema Mungu nisaidie nipate hata zaidi, nitoe hata zaidi. Wacha kupiga baraka. Ukiona Mungu anasema bado endelea. Ni kama nini mpagaji. Ati akipata mbegu ikimea kidogo, aseme tu imemea, hakuna haja ya kolea. Hakuna haja ya sieni. Hakuna haja ya kulimia. Hata Mungu mwenyewe anaisaidia na alimie. Sivyo ndivyo Kristo wako? Eh? Mnaacha kama umepata mbegu, mtaki kuweka sieni. Hamtaki kubusti mtumishi wenu na shukurani ili akuwe na nguvu
ya kupalilia chakula zenu kwa shamba. Nyinyi mkishapata tu mnaondoka. Wewe Mungu baki ukilima. Na ikiwezekana ulete mvua. Na ikiwezekana ile takataka ung'oe. Hivi zilivyo watu wanafanya? Mtumishi chika nenda ukanipiganie. Mradi mimi nipate kile niko na haja nayo. Bwana asifiwe. Kama kweli anatarajia muujiza ufanywe na hiyo pesa, pesa azifanyaje muujiza? Hiyo ni ya kunisaidia kufuela na kulipa mlima. Kisha nikishuka, niwaambie vile Mungu amesema na kile kitafanya. Maana watu wakishapanda mbegu na hakuna mvua na hakuna chochote wanaendaka. Kile wanataka kuona ni result ya mafuno. Ama si hivyo watu wa Mungu? Si hivyo tuko? Ama si hivyo tuko? Hadi badilikeni. Maana Mungu amekasirishwa na nini? Unajua mvua ukinyesha hiyo ni uwezo wa God. Lakini after kupata mbegu mtu huenda kupalilia. Na gani ya kupalilia ukiona ni nyonge sana unapanda ingine. Maana hii unaona ukweli haikuweza kutoka vizuri. Ni watu wakapo wanaulizaga mtumishi na kweli nimekawia kweli. Pasipo kusikia Mungu akinena. Na kuna ombi mtumishi nilikuwa nimekutuma. Ilisikika ama naitajika niongeze nguvu. Hakuna mtu wa fili anaweza uliza swali kama hili. Kwa nini nyinyi ni wachoyo? Yaani wachoyo. Na mjue mkulima lazima apige raundi wakati kale kamumea kana shuti kakioza. Watu wa Mungu hawajuwagi kugoja. Anajua ipandwe leo imeelewa kesho apate majawabu. Lakini mbegu ikipandwa lazima ioze ndio ishoot. Na kuna vile inaweza shoot hata ndege ikule. Bwana asifiwe. Si ndege ni wanadamu. Sasa tukisema tena imetosha, unangojea mbegu ilikuliwa. Na mchawi alikuja akajua mumepanda na akawa na nguvu kukuliko. Kwa nini utaamua rudi tena uweke mbegu tena? Na kwa nini mnalalamika? Muona mahali atubarikiwi. Ndio Mungu analaani. Hebu tusikilize sasa tusome wote. Muone kwa nini analaani. Yeye atijaye ng'ombe ni kama yeye amuwae mtu. Na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye afujae chigo ya ungwa. Na yeye atoaye matoleo, matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe. Tena Mungu anajua kwamba kuna matoleo hii ya sadaka. Na kuna matoleo ya malipo ya kanisa. Na kuna matoleo tununue instrument. Ni mimi niliandika. Na mbona wewe ikifika kwa matoleo naonaka wengine wanahepa wanatoroka. Endelea. Alafu ukuje ulize pasa Wednesday na Mungu. Ile ombi tulikuwa tunaomba Mungu ametii. Nitakutupia hii fasi. Mungu akupige na mapigo mstari wa ine. Hiyo ndio nitakuwa nasimamisha pale za Bwana. Ha, ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe. Na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Ufumba ni kusema nini? Kufanya vitu nzuri nzuri, ile inafurahisha wanadamu lakini si Mungu. Mnajua kuna watu wanajua kuentertain wanadamu. Kiasi ya kwamba nitasema aketi chini mwingine tumchague watu usikie wakisema nini. Maana ni akika mzuri sana mbele ya wanadamu. Lakini ni kitisho kubwa mbele za Mungu. Mungu anasema mambo kama hiyo. Anaona ni kama unabariki sana. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe. Unasikia? Wewe mwenyewe ndio unajichagulia ile jambo. Si shetani. Giving is not a matter of devil. No. Hiyo nakuwaga nimekataa. Kukataa kutoa si shetani. Ni wewe. Because unajua neno. Na unajua mahali unaweza barikiwa kifedha. Ni giving peke yake. Kwa nini unaigiza shetani? Kwa nini unaigiza wachawi? Kwa nini unaigiza pasta amefunga watu? Kwa nini walidara pale nje hakuna? Giving hainaga hiyo. Ukiona mrogi anakuroga, anakuroganga ili usiwe powerful. Usiweze kumoa watu wake kwa ufalme wake. Shetani hawezi pigana na giving yako. Hata mtumishi hapa kumekauka,
na kwa biyaga tu mkuu akubariki afukue for the sake tu, lakini najuaga begu yako ni kuoze inaoze. Sasa badala uwate ioze ni ukute imetutu alafu uje ulimie wana asibibe naaza kuniapie pasa na mimi nimekufa noko maana hata nikikivu siyo nikivu. Mkuteni wapie, wateni haki hii haki. Kwa maana hatupendi haki. Na hii haki, tukijua, tutajitoa kwenye mashida. Yes. Ebu sikiliza Mungu vile anapenda. Kuna watu wanapenda sana. Wete tuigia ine. Mimi nami nitamchagua, nitachagua mapigo yao. Nitaleta hofu, hofu zao juu yao. Kwa sababu nilipoita, nilipowaita hawakuitika. Na nilipo nena hawakusikia. Wajeni niwaambie from today henceforth. Leo mimi nimewanenea vile Mungu anasema. Na yule hata sikia. Hakuna siku mtaona Mungu amekuja na mabawa hapa na kuwajoka. Eh? Anapepeta hivi mabawa hata atuwanenea mtaona pasta hivi. Na hata bingu wakati wa hukumu vile nimefaa ile nimekaa nikasimamishwa maana lazima mtahukumiwa kulingana na yule aliyowahubiria na yule aliwapoteza atahukumiwa pamoja nani mkikia yana kwa chochote unafanya dunia hii fear God first. Na ndio niliwaambia kuna siku mimi nitatunga jambo ni kwa hakuna siku nitakupigia simu nikuapie Mungu anasema ABCD isipokuwa wewe unipigie na uniambie basi niliota ama pasa wacha nifukue Biblia. Hamna. Mimi nakaanga kwa very quiet ukiongea na Mungu. Wewe unanichokoza. Na mimi naitabibu. Na Biblia ina neno. Ama utaki kuitisha usinikaribie. Wewe kana shida zako kule huko. Kwa sababu ni ukweli. Si wewe unaletaka shida zako hapa? Ni ukweli watu wa Mungu. Usipokuja mimi nilikupigia siku gani? Yule mtu nilishawahi mpigia simu. Nikampea hola, nikamwambia toe pesa, nihaibishe leo. Na usikose kunihaibisha tena za Mungu. Hakuna. Kama si kweli? Kwa hivyo hukumu kweli. Wacha sasa tuone Mungu anapendaga watu wa aina gani. Na watu wa aina gani begu zao huota katika udongo mnono. Bwana asifiwe. Amen. Lisikilizeni neno la Bwana, ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Ndugu zenu wabachukiao ninyi waliowatupa kwa ajili ya jina langu wamesema na watu watukuzwe atukuzwe Bwana tupate kuiona furaha yenu lakini watatahayarika. Bwana asifiwe. Watahaibishwa. Watu wale wanatetemekea neno la Bwana wanakuwa hapo dhabihu zao wanaleta kwa unyenyekevu wakimaanisha wanajua wanaletea nani. Hakuna siku watu wa Mungu maadui wenu watawapita nguvu. Amen. Na kama kweli Mungu ni wa uongo, mimi ningekuwa nimekufa saa hii. Vita zile na wapiganiaga si ya Mungu, ni ya maguruneti. Na kama adui mimi niko na guruneti na tupa ama bomu, hata adui yako na bomu. Ningekuwa nimekatika miguu, macho ingetoboka na mikono niko kiwete. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana watu wa Mungu. Bwana yes. Apewe sifa. Amen. Tumeambiwa tutafutiwa mapigo. Mmesikia hilo? Mimi nami nitachagua mapigo yao. Nitaleta hofu zao juu yao. Nasikia? Kama mtu wa Mungu, yule ana give with a clean heart. Akimaanisha na akijua dhabihu yake inaenda wapi. Hakuwaki na hofu. Hata akiona kwa anga ana wido, anajua suluhisho mahali. Bwana apewe sifa. Na anajua as long as itafika kwa Pasta Faye. Chochote atasema ni timu. Haki. Hofu yako imeisha. Lakini unakuja kwa Mungu na roho imekaaje? That is the question. Kwa maana Mungu anaangalia roho kwanza. Si pesa, roho. Ile umeleta nayo hiyo kitu. Ndio itasema yes or no. Kwa hivyo Mungu anasema nini wapendwa? Mungu anapenda watu walio humble.
mtu anaweza nyenyekea akiweka dhamiri yake na anaifurahia na anatakuwa yule Mungu anakuja kumtetea. Wapendwa, mnaandaliwa kwa sababu kuna dhabihu za kukata vidofu. Mungu ameona wengine wenu mnafanya by fire. Wengine mnafanya ndio msaidike. Yaani kuna aina nyingi katika anga Mungu anaona isiyo ya haki. Hivyo epuka mapigo. Biblia inasema katika kitabu cha Wamosi 3:5 inasema, kabla nitende jambo mimi nikiwa Mungu, hujulisha manabii wangu. Sasa usiseme hukujulishwa. Na kama kabisa unajua wewe ni mtu wa aina hii, Mungu ananena leo, epuka pigo la Bwana. Wacha kutoa, wacha ukuliwe na kitofu mpaka uzimie. Hamna haja ya kutoa, maana hulazimishwi. Kwa sababu usema ukweli, ni vibaya uachilie dhabihu yako na ikose kufanya kazi. Na nimewaambia mbegu mnazosiacha hamrudishi nyayo kuzipalilia, hamrudishi zingine kwa udongo kama zimekauka. Biblia inasema kuna ndege wanashuka na wanakula. Ndege ni wanadamu, wale wawindaji maadui. Wanaangalia na screening zao za kimapepo, wanaona huyu mtu anaenda kupata mume na hapo ampate. Eretorio demons zinaambiwa amkeni, ndeni mshambulie. Sasa wewe ukishambuliwa na demons na ulikuwa umetoa dhabihu ya territorio, tutasema pasa alikudanganya. Na je, afika kutoa ulirudisha nyao zako ukamuuliza Mungu alinena nini? Dhabihu ilikubalika mtumishi? Hapana. Wewe ulijua ulipanda, hujui kama mvua ulinyesha, hujui kama ilimea, jua ikawaka zaidi ilikuwa inahitaji maji, na ukaenda zako. Ndio mnaona hamfuni. Mwelewa? Kuna mtu ana swali ni mjini? Tumemaliza.